from jobs and action. Hey, yeah, corona even yani ginidoka school. Corona rules in this car. Magi rules ma loss manyaka I protect myself. Kanga tanga tu donjoka. You must sanitize your hand. Like make sure ni you sanitize your hand. You make keep social distance 1 meter and a half. Kwe mbali na mimi. Speak in low tone. Na the usiku na koa hapa kama siji nini saizi Kenya ni mbaya. No touching of anything. Usiku unaanza kushikashika vitu zako, vitu hapa ovyo. Hmm? No long discussion. Usiku unaongea perepere siji kama ndege imetoka wapi. After that pray for the country. Unajua saizi tukuna nini msiba. Inafaa sasa unaomba ndio sasa unaambia kitu unataka. Lazima umeongea hapo unasikii una nini hizi vitu na unafanya hizi vitu nimesema kama utaki kwa sababu ni wewe uko busy na nini. Hey, karibu ingia. Hey. Habari yako? Mzuri. Sawa. Wacha kushika hiyo. Unaona? Hii ni rules yenye inafaa ufollow kama mtu kama wewe umekuja hapo. Sawa. Ya kwanza kabla hujaendelea na hiyo rules. So unanijua vizuri. Nimekujua. Sasa wewe na mimi nani anafaa ape mwingine rules? Ni mimi kwa sababu umekuja hapo umenipata. Sasa nyamaza usikie kwanza. Ndio ongea na mimi. Ya kwanza you sanitize your hand. Ni sawa? Sawa ni wewe. Una sanitize your hand na dawa ambayo niko nayo hapa. Nitoele hizo nini? Balloons kwanza. Kama wewe umetangulia. Yeah, obvious kama hizi kama mimi ndio nimetengeneza kwa nini? Nitajuaje kama kwa nini? Ni maji gani? Ha? Hebu osha kwa mdomo hapo. Wewe hizi ni uwezi kutoka kwa nini? Kichaka huko ukuje unirule kwa ofisi yangu. Lakini si unajua mimi niko na pesa kukuliko. Hizi ni pesa zako, sawa? Sawa kwa mpo. Fast nini wewe? Umejua hii ni nini ya mtu. Ila lazima ukue respectable. Ni sawa? Ya pili. Ngoja, umefurahia hapo. Ya pili, uko sawa? Keep social distance. One meter and a half. Ni sawa? So keep social distance. Hapa. Beni, wewe kwani ulienda shule gani? Speaking low tone, usikuwa unaongea hapa kerere, unaongea na volume kubwa hiyo, unaweza hata niwekea mate, unaweza ongea nini mate, no coughing, usikuwa unakoa hapa. Ni sawa? No touching anything, vile umekuja hapa kushikashika hii nini yangu, usikuja unashikashika hapa. Usikuwa unaongea for long, unaongea no discussion long. Then pray for this country. So before tuanze kuongea uniambie shida zako zenye umetoka na huko. Tafadhali tuombe hii kanti yetu. Ni sawa? Ndio sasa uniambie hizo shida zako umekuleta. Sasa ulijua mimi ni pastor ama umenichukua aje? Mtu yeyote si ati wewe ndio umekuja hata kuwe nani. Oh. Lazima atanifaa hata nini zingine. Wacha tuombe. Mungu tunakushukuru kwa mchana wa leo. Kwa hii taifa letu, Mungu, hii ugonjwa wa corona hii, Mungu, watu wasikufe. Lakini ikiwezekana Mungu, umalize uyombe, akufe na hii corona. Lakini hawa watu wote wagonjwa Mungu kawabadilishe wakuwe wazima. Lakini Mungu, mtu akunisumbua kama huyu ningeomba, Mungu muondoe. Na hawa watu wote wasamee kwa sababu ya huyu na akufe. Na Mungu nakushukuru katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen.
Ama, si nimeomba mzuri. We ni baga, sawa. Wacha ni kuambie, unajua nini? Kwanza wewe na kuchukia, ningekuwa na uwezo, wewe. Ningekuwa tu na uwezo. My friend, ningekumaliza. Lakini, atinakuja kwa ofisi kutafuta mwenye nataka, wewe ndio uko na mdomo hapa kuliko mwenye ofisi, si ndio? Tena umekaa kwa kiti yake. Unataka kujiona wewe ndio boss. Na oyombe, mwenye nimeona ulikuwa unakula tu chakula langu. Ujafanya kazi unakula. Leo hii umekuja kukaa kwa ofisi atinaongea na wewe. Machiloba. Kwanza rule number 6. Ujafanya kitu nimesema. Ulikuwa unataka nifanye aje? Wacha ongea hapa ovyo na nguvu. Ongea polepole kama mtu ambaye ame nini class 2. Ameenda hata class 2. Sasa nyamaza. Wewe uliata class nasa. Nyamaza wewe. Umejua uwezi toka huko na ukuje unipige kelele hapa. Hold. Please. Sipati acting napata watu wanaongea sana sasa. Ndiyo sasa anamambia ati. Ala ileta ya venyo uli notice. Ok, hiyo nitakwambia ufanye kwa shoti zako. Please. Insist kunataka kupata mwenye unataka kupata. Sawa. Jairus, insist kwa vitu ni unataka. Please. Kila mwenye anajua gole ya nafaa kuachieve kwa isi. So, that is what you are supposed to achieve. Wacheni kuongea mingi mpaka mtu anakuwa creative anataka kuwa mwenzake. For no reason. Hatuna kwa play. Unataka kumuua kwa nini? Sasa alikuwa mfanyakazi wangu. Sasa hata ananisumbua kwa ofisi. Yeye sio unataka kumuua. Hatuwezi recall hiyo for now. So please tuongelee kitu ile inaenda na corona. Wewe unatafuta mbeje. Sawa. Continuation please. Keep distance. Kila wakati remind him. Sawa. Kama nakuongelesha hata ile time alikuwa naongea, mwambie pause. Songa hapo, songa huko kwanza. Those are what we need. We don't have to pray ni kama tuko kanisani. Sawa. We continue. Shida yako ni nini sasa? Sasa, mimi nilikuwa nataka kuona huyo boss wako. Mbeche. So hata nimeshtuka kuonaona hapa alafu wewe ndio umeleta mdomo hapa mwenye hata ujeelewe uko wapi na unafanya nini. Ukijua mtu mwenye unanijua kama mimi mwenye niko na pesa, inafu nipe time yangu na unafu niambi ujamaa kwa wapi ili nimalizane naye haraka sababu nilikuwa na business naye. Sawa? Machiloba. Umejua ni mimi ndio umenipata hapa, oyombe ndio umepata hapa simbeje. Usinikabie tafadhali. Sawa. Keep this than 1 minute. Hata mimi naofia maisha yangu sababu yako. Sawa. Yes. Na pia hiyo kitu yenye umeweka hapo kwa nini ni tu pinade ya mtoto? Siji umechukua nini ya mtoto wako ukaweka kwa mtoto. Kuliko yako ni kama yenye inayokuangwa masidi ndani. Nunua vitu expensive yenye ina. Eh? Inaza kuzi. Sisi ndo zenye ziko mtaani zinaweka masidi. Becha yuko. Mhm. Kwa hii mambo corona haitaki watu wengi wakae kwa ofisi. Sasa ungeniambia hivyo. Sasa ndio maana nimeandika distance to keep distance. Hiyo ofisi iwezi kunini watu wote. Ndio maana leo ilikuwa siku yangu ni mimi ndio nikuja. Yeye atakuja baadaye. Sasa ndio nimekupata. Sababu nimeingia hapo ukaweka mdomo. Eh, sijui nini hii. Yaani unachukua ofisi ni kama yako. But za vile unaongea hivyo nimekupata, sawa? Keep quiet. Ongea polepole. Sasa tufanye hivi. So sijui kama utanisaidia sababu time yangu ndio mbaya, nataka kuisha, si ni kweli? Na ujui nini imenileta, si ni kweli? Nikusaidia. Tulikuwa tumeongea na huyo boss wako. Nilikuwa na mtoto wa sister yangu. Nilikuwa nataka yani amtafutie mahali. So kama inawezekana unaweza nisaidia hapo pia. Mali gani? Umejua wewe unasema mali. Mali gani wewe? Yaani kazi mali anaweza kufanya ka hata kama nikufagia ama nini, unaona? Machiloba. Size unaona kwa situation yenye tuko na kazi gani unataka size? Sasa unaona hii corona ina nini watu na wao watu? Watu wana nini? Sasa si kama wadaktari. Wanafanya uchunguzi ili wapate hii dawa. Na pia serikali inasema kuwa watu wakae kwa nyumba.
Na wewe unakuna nikuja hapa na mambo ya kazi kazi gani? Unaona kazi gani unataka? Nikuulize swali. Unaona kazi gani unataka? Nikuulize swali. Kwa government yetu ama kama ni ungekuwa una uwezo, ni nini ungefanyia raia? Sasa wewe unaniambia mama mambo ya kufanyia mtu nini? Kulingana na hiyo magonjwa. Sasa nataka nikuambie, na sasa uko kwa ofisi. Na ofisi yako ni nini unadu? Umekuja kufanya nini? Si nikufanya kazi fulani fulani ama kuna mkubwa atakuja ama mtu fulani uone unaongea naye aje? Si ni kweli? Nafaa waelewe bwana. Sawa? Sawa, wewe enda pale unaenda. Sasa hizi watu hawafaa wakae nyumbani ili pia tusaidie serikali ili gonjwa isisumbue watu sana. Ingewezekana hiyo kitu toa wende mwenyewe. Ingewezekana hata ungekufa wewe. Wenda huko wewe. Wenda. Wewe unakaa tu kama sisi. Magita. Watu bila kazi nini mimi? Na kazi gani sasa anataka nipatiane? Siwezi patiana kazi mimi. Kazi gani? Nikae na njaa ili sasa huo mtu wangu apote. Wewe yuko na ukliyeti. Unanika huko na pesa sunyoe. Na vitu umevaa siji vitu gani? Na inafasi hata huyu anafaa amenibukiza. Mbona anakuja ofisi pale hapo au unakuja napiga kelele, hakuna kitu anasema. Ati mbeche. Sasa mimi pia si ni binadamu.